nimesimama kutoa shukrani kwenu kwa kuitikia wito wetu wa kuja kujumuika na sisi kama wawakilishi wa mkoa wa Kaskazini katika iftari hii. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Tuendelee kuiombea nchi yetu amani, na muendelee kutuombea sisi viongozi wenu. Mwenyezi Mungu atusaidie katika kuendesha nchi. Changamoto za dunia zimekuwa nyingi. Leo tunavyozungumza, dunia haina amani, vita kila upande, na vita hivyo haviishii huko kwao, vinasababisha madhara mpaka huku kwetu. Wanapokuwa kuna vita Mashariki ya Kati, maana yake sisi mafuta yetu ya petroli na diesel huwa yanatoka kule. Maana yake kuna uwezekano baadaye kuja kupanda bei ya bidhaa hiyo. Lakini chakula, michele na sukari hatuzalishi hapa, tunaagiza kutoka nje. Kuna uwezekano wa kuja kupanda bei kwa sababu ya hayo yanayoendelea. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe amani katika dunia, ili majanga hayo yasiweze kutufikia na tuweze kuishi katika hali ya amani na usalama. Sababu yale ambayo wanatuomba mheshimiwa, sisi tunasema kwamba yote yanakuwa yanafanikiwa, ni kiasi tu ya kuyachukua kutoka sehemu fulani tukafikisha katika taasisi husika. Mheshimiwa anafanya kazi vizuri kwa kama ambavyo unaelekeza viongozi wetu waweze kufanyia kazi hayo. Sasa hivi mheshimiwa, kuna katika sheria tukaomba shule, tukaomba barabara, tukaomba afya ama umeme. Sasa hivi mheshimiwa, hatuna tena wasiwasi wowote, ni kurudi kukaa na viongozi wa taasisi hizo, tukakaa nao, na alhamdulillah tunashikana vizuri na maendeleo yanapatikana kutokana na mwongozo wako Mheshimiwa Rais ambao anatupatia. Ni ushahidi tosha wa kwamba kitendo hiki ni kitendo adhim ambacho kinampendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe mheshimiwa, imekuwa ni tabia yako, ni kawaida yako kila mwaka kuendeleza jambo hili. Kwa kweli tunakushukuru sana, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya kwako hivi iwe ni kafara ya makosa yako yote.